Mimi nimechukua bure mke na kazi mimi makaza. Nimechukua bure. Nimechukua nimefanya pale ni pale. Nimechukua bure. Moja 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 meshikiwa nini? Keti keti utachapwa bana keti. Kwa hoteli nakaa anadukisha chakula ndio hiyo. Meshikwa kwa hiyo. Kiondo anakuja wendi kwa hiyo ndio hoteli bana mimi makanga. Meshikwa bure sikuwa sikuwa tunamwambia bila wewe mshalipa. Andrew, in short. Ni ile group inajiita sijui ni nini Gaza. Lakini mtu yako hichi ni hospindi ama thugs. Wako wapi? Huko kwa DC. Kwa DC? Eh, huyo ndio mtaada mmoja ama hospindi. Yeah, that's actually just what you want. Ah, sawa. Sawa. Cool.
Sasa.